Juta natamani kusoma, napendwa na wazungu lakini lugha inaniponza. Leo hii najuta, natamani kusoma, nikimwona mzungu kwa mbali nabadilisha njia, naogopa asije akanisemesha awayu na lugha sijui. Soma mwanangu, soma soma, baba yako napenda, mtoto wangu soma. Mpigie makofi mama anapenda watoto wake wasome. Haleluya, haleluya. Iguse kidogo tu hiyo studio. Safi sana, safi sana. Unganisha tena mikono juu, mpigie Yesu makofi. Wale watoto ambao umesimama hapa, umesimama kaa kule nyuma, kuna watu wamekaa, usipige magoti, kaa. Naomba usipige magoti, kaa. Kama kuna mtu mtoto amepiga magoti karibu na wewe, wamesimama, mwambie kaa. Haleluya. Sasa hivi nilishapata mke mwema. Haleluya. Lakini bado naimba wimbo wa mke mwema kwa sababu kuna wadogo zangu, kuna wanangu bado hawajaoa. Unaonaje tuguse kidogo wimbo wao? Ngoja studio. Uwe mpole baba yangu. Pigie kofi na vigelegele studio pa. Unajua leo ni siku ya kusalimiana tu. Kesho mambo yataanza hapa isivyo ya kawaida. Sema amen. Mwambie jirani yako leo ilikuwa ni siku ya kusalimiana. Mkutano unaanza kesho. Haleluya. Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna dakika chache tu, tutaomba alafu tutatawanyika. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya kesho. Kuna watu watafunguliwa mpaka macho yako hayataamini. Mpigie Yesu wangu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu pale, ndugu yetu huyu mzungu Jimlo, leo amechoka bado, lakini ameomba aje asalimie angalau kidogo, atawapungia mkono, atazungumza mawili matatu, lakini hataanza leo, anaanza kesho. Sema amen. Ndio maana unaona niko huru kuweza kuzungumza, lakini pia niko huru kuweza kuimba mbele yako. Haleluya. Haleluya. Lakini kesho pia tumepata neema. Mkutano wetu utakuwa unafunguliwa kesho rasmi, lakini tumepata neema. Tumepata neema kwamba mkuu wa wilaya atakuwa pamoja nasi, akishirikiana nasi kufungua mkutano siku ya kesho. Kama unapenda hiyo, mpigie Yesu. Hii ni neema kwa mtu anayeheshimiwa kama yule. Kikanyaga hapa tayari tutakuwa tunatabiri kwa watoto wengi hapa, watakuwa wakuu wa wilaya wakikua baadaye. Hallelujah.